Kwa majina mimi naitwa Newton God Nelson kutoka Embu County, Runyenjes Sub County, Ken North location, Katuri Village, Kalali Sub location. Nimetoka kwa kikundi kinaitwa Kiarage Self Help Group. Na mimi ni mkulima wa samaki. Kabla ya niaje kulima ukulima wa samaki, mimi nilikuwa na alima mboga kwa hii shamba yangu. Nilikuwa nalima hapo vegetables peke yake. Sasa kulitokea tu maafisa wakitembea, wakakuja kuona vile napeanga shamba yangu maji. Ndio wakakuja wakaniambia ni vizuri kama naweza kulima samaki kwa sababu niko na maji. Na mimi nikaungana na wao. Ndio sasa wakaniunganisha na ABDB. Tukaenda tukafanya training. Ya, tulipata training sa tulifundishwa vile tutachimba ponds na vile tutakuja kufuga hizo samaki. Alafu vile tunaweza tumia hiyo maji kwa kulima, kufanya nini, kitchen gardens. Na kwa sababu mimi ni mkulima, kwa hivyo niliona hiyo kitu itanisaidia sana. Alafu akatupea liners. Wakati nilipewa liner, mimi sikungojea tuletewe fingerlings. Mwaka wa 2022 April ndio nikuja nika stock. Niliweka fingerlings 1200, nikawafuga mpaka December 2022. Hizo samaki zilitoka kilo 50 hivi, nikauza hao. Halafu ndio hao wengine nikaanza kuuza pole pole. Hawa samaki wote kitambo nimalizia nilikuwa nimeuza kilo 400. Okay, samaki yenye inaenda sana ni tilapia. Kutoka hapo hiyo pesa ile mingi ilienda kwa shule. Niko na watoto wanasoma. Alafu hizo zingine tukatumia nyumbani tu. Na tena zilinisaidia sana kwa sababu nilikuwa na mzazi alikuwa mgonjwa. Nikamlipia hospitali bill. Hapo ndio nilianza kufikiria mambo ya hasari. Nikaenda nikanunua vitu za hasari. Kwa sababu niliona kununua fingerlings hiyo ni kazi nyingine, ni pesa nyingi na sina pesa. Kwa hivyo nikaja kutumia hizo pesa kupropagate zangu. Nilipata challenge kidogo kwa hasari kwa sababu my first propagation haiku head through kwa sababu sikuwa nimesoma kitu. Nilikuwa tu nasoma kwa simu. Lakini the second one ni succeed kwa sababu nilitoa kama 10,000 hivi za catfish. Ndio nikauzia wakulima wengine, halafu hao wengine nikastoko kwangu. Nikaendelea hivyo. Saidi unaona niko na stoko yangu ya fingerlings ni zangu. Huko kuna catfish na kuna tilapia. Hawa tilapia ndiona tu njia ingine ya kuwavuga vizuri ni kutafuta wale substitutes. Hao ndio watanisaidia kuleta mbegu nzuri ambayo nitakaa nayo muda mrefu. Hao ndio naweka wanakuwa brooders. Kwa sababu ninaona nikiweka ile wale wadogo wadogo kama niweke wote pamoja, hiyo ni breeding itakuwa mbaya sana. Lakini ni kulingana na vile naona nikifanya hao substitutes peke yake wanafanya vizuri. Hao samaki wananeva haraka. Wale watoto wako hapo wanafanya vizuri. Kwa sababu niliamua hivyo. Hii kazi yenyewe iko na challenges, lakini unakuta unauza ng'ombe wako ndio uweke stock ama ununue chakula. Ndio tulikuja nilikuja nikagudua samaki wako na wanakula sana hata kuliko ng'ombe. Kwa sababu kulingana na ile elimu tumesoma ya samaki, samaki moja tunaambiwa anakula kilo moja kwa mwaka. Na hiyo kilo moja ukiangalia ni shilingi 200. Kwa hivyo sasa niko na stoko kama saa hii, niko na stoko ya karibu 10,000.
hii unaona ni kama milioni mbili. Kwa hivyo mkulima kama mimi kupata milioni mbili ni shida. Kwa sasa nikagudua naesalisha, naesa kujaribu kupunguza gharama ya chakula. Kwa nikaenda nikanunua achola, nikaja kupea samaki wangu achola alafu. Hii mumea niligudua kwa sababu ya ng'ombe. Vile niliwapea nikaona wanakula, ndio nikakuja nikapanda. Na nikiwapea tu wanakula kama achola. Na inafanya vizuri. Ndio umeona nimepanda huko, itakuwa inapunguza gharama ya chakula. Hii napeanga tu ikiwa hivyo. Nakuja tu nakatia hapa. Nikikata hivi, narusha huko. Wanakula yote, hawabagizi kitu. Isipokuwa tu nisiweke mingi sana atilale huko. Kwa sababu si kama achola. Asora wajua iki, hata ikikaa haiharibiki, lakini ikikaa huko si itaosa. Kwa hivyo napea tu kiasi ile watamaliza siku moja. Upande wangu wa soko huwa mimi najitegemea. Kuna soko yangu kulingana na vile tulibudishwa mambo ya pale addition na whatever. Kuna soko yangu nilitengeneza. Napelekanga kwa mashule, nasikia walimu wananiitisha samaki na wapelekea. Kuna watu wananiitisanga samaki kama town na wapelekea. Miezi kama sita hivi huanga nimeuza kilo 400 hivi. Kativis nakuta tu kama miezi sita nauza tu kilo kama 200. Hata kama sasa ni kama nimemaliza wale samaki wakubwa. Nangojea tu au wabitisa miezi miwili niaje kupelekea walimu kwa mashule. Yenyewe soko ya samaki iko ukijipanga. Si ati useme ungojee mpaka tuletewe soko. Pande wa familia yangu wanapenda samaki sana. Hata wazazi wangu walikuwa wakuli samaki. Saa hii kila wakikaa samaki, kila wakikaa samaki. Kwa hivyo inapindi kila wiki niwapelekea kilo moja moja wakule, kwa sababu wako mbali na mimi. Alafu familia tunakula sana. Na majirani wale wako Elia, unasikia kila mtu anasema kila wiki ukitoa niletee samaki. Saa hii niko na customers kama watatu wameandikiza samaki kama maziwa kwangu. Wanakula kila wiki kilo moja moja. Na hiyo ni pesa nzuri, kwa sababu unapeleka kila wiki. Na ukiwa na watu watatu, si unaona unapeleka kilo tatu kwa wiki. Ningependa kama ni watu wao wanakuja wanasoma huku, na kama ni watu kununua fingerlings, kwa sababu kama Embu County kuna challenges ya fingerlings, watu wanatafuta hazipatikani. Ningetaka tu in future wao wanakuja kununua kwangu, na najua itakuwa hivyo. Nataka kufeji samba yangu yote. Watu wao wanaingilia kwa gate, si kuingilia kila mahali. Na nipange mikakati silamba yangu iwe safi. In future, nataka kuongezea hii support ya stores saa hii. Niwe mimi ndio mkulima mkubwa Runyenjes, ambayo samaki ikitakikana, fingerlings ikitakikana, ni kwangu. Hiyo ndio mpangilio wangu. Naweza shukuru ABDB sana, kwa sababu walikuja wakatupea fingerlings 1000. Na wakatupea chakula gunia 7.